wachungaji wote mwanseo a familia ya Mr. Katiko tunapeana pole sana na tunafurahia kuona mama alikuwa na familia alizaa madume sawa sawa na sisi tunamwambia aende salama huko asalimie wale walitangulia mbele yake na ambie Mwenyezi Mungu asaidie nchi hii yangaa siasa itulie na wale wako kwa viti waweze kusaidia wananchi kama vile walikuwa wamesema. Mimi mnajua tomo business leta Waititu ni mweze ni nai mzumbe bae makazi kabete ni nai gavana wa Kiambu uenda ndo mutabia sisi ndio tulishagua hii Ruto mnaona sisi ndio tuliongoza kampeni ya Ruto tukiwa kwa UDA na ile uongo tulikuwa tumeambiwa mnakumbuka vile mahasila watasaidika mama mboga watu ya boda boda ma pastors wote hata hawa wachungaji wote walidanganywa mkumbuke vile hata hawa walikuwa wameambiwa walimu wote na mkikumbuka utakumbuka maagano ile alikuwa amesema ya kwamba hakutakuwa na extrajudicial killing kabisa alikuwa amesema kwa wakati yake hakuta mtu hata mmoja ataweza kuuliwa na polisi akiwa hajapelekwa kotini. Pia alikuwa anasema hakutakuwa na ubomwaji wa manyumba. Na akaapa sisi tukiwa na yeye. Hiyo yote zaidi aliingia alikuja akao mtu mwingine. Akipanua mdomo tu hivi ile anaongea yote ni uongo. Ikawa uongo throughout. Maisha ile tulikuwa tunatarajia iwe iko rahisi, gharama ya maisha ikaongezeka. Watu wote wakakuwa wamekasirika sana. Akianzishwa na watu wetu wa Mount Kenya. Sisi tunaomba pole sana nyinyi ambaye mkuchagua Ruto. Sababu tuliwaletea shida kubwa katika nchi hii. Tunaomba pole mlikuwa mmeona. Na tunaomba msamaha kwa sababu hata tulikataa maneno ya Uhuru na alikuwa na mtu yetu. Kwa hiyo nyinyi mliona mbele sasa tumekubali kuwafuata. Sisi wote tumesema hapana sasa nyinyi mlikuwa mmeona vizuri. Na ndio unaona sisi wote tukikumbuka bila mheshimiwa Kalonzo Musyoka walifanya kazi nzuri sana na mheshimiwa Kibaki akiwa deputy wake president. Sisi wote tumeamua tunafuata mheshimiwa Steven Kalonzo Musyoka akuwe rais. Sababu nyinyi mimi najua nyinyi mjaamini atakuwa rais. Wale wanaamini sana ni watu wa Mount Kenya. Sababu sisi tumeona marais wangapi? Watatu. Tuliona Kenyatta akiwa rais, tukaona Kibaki akiwa rais na tukaona Uhuru akiwa rais. Sasa vile Kalonzo anakaa tu namna hii tunamuonanga, huyu atakuwa rais 2027. Kwa hivyo mjue muwe committed. Seriously. Aibu kama hii tumeona mtuse anapewa pesa. Hata kama uzuri hapo sio mtu ya waipa, huyo ni mtu ya si chapu chapu, maendeleo chapu chapu. Na si mtuwa hapo kwa serikali. Sisi tunajua yeye si wa kundi yetu. Lakini pia hiyo kununuliwa pesa kidogo namna hiyo. Alafu utakuwa unasaliti watu ndio waharibie picha ya Kalonzo. Sisi tunajua walichagua huyu kwa sababu Ruto na timu yake wanasikia ile nguvu Kalonzo wako naye katika Mount Kenya region. Wanajua watu wote wa Mount Kenya wako na Kalonzo. Sasa wanataka kumharibia ndio watu wakikuyu wengine wanasema hapana hata yule mkaba anatumika. Lakini watu wameshajua. Na sisi tunashukuru sana. Mheshimiwa wenu hapa bwana Ibui amesimama kama dume huko kwa bunge. Akawatoa aibu, akatoa hakuna mtu ambaye ame sisi kwetu Mount Kenya tunajitahidi sana kwa sababu siku ile mjadala ulikuja kwa bunge. Mheshimiwa wenu huyu alisimama kama dume tano pamoja. Hebu tupigie makofi tafadhali. Alitetea huyu Ibui. Alitetea Gachagua na akatetea kama mwanaume na akaongea ukweli. Na tena mumeona hawa senators wakiongozwa hapa na Mr.
Wambua, Senator wenu hapa Kavindu, Maanzo, na wale wengine wote masenators hapa wa Wiper. Wametufanya juhudi, they have made us proud, wamesimama imara. Baka wakafanya masenator wa huko Kajiado, wengine kutoka Busia, wakasimama imara. Sisi tukua watu wa Mount Kenya, tunashukuru sana. Na tena pia, tunashukuru mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sababu, kama siyo yeye amesimamia opposition, saa hizi siyote tungekuwa tumemezwa. Simuliona Raila alienda. Si alipewa viti. Wamejaribu kuitia mheshimiwa Kalonzo viti. Kalonzo amekataa. Amesema atasimama na mwana hii na mwananchi. Na mimi niwaambie kwa sababu wa Kikuyu. Nile sema nasi ya Kikuyu ni ya ngei. Eka. You, I go on the Uyamenda. Kemea ya tene. Ya ibinda ya ngei na Kenyatta. Ne ya Kifaki na Kalonzo. Ezuni otu na atungie. You, if you on the Akamba na Iko na Miru na Embu. Tue na Gemesu imwe. Nimuwa kwa tia. Tuele tengali imwe tuwe team strong. Tongo se dono ni Kalonzo, Musyoka. Ni oku kuka atuike Muzumbe. Na Uhuru Kenyata ebau. Tongo se Uhuru. Tuwe na aketi muni ijini. Ako hapo ndani anaguruma ndani kwa hiyo timu. Kwa hivyo Mungu abariki sana na tuko pamoja na tumesema nimwambia Mungu. Thank you so much. Asante sana Waititu kwa rabirabi zako. Kwa wakati yu...